lezea presiding bishop ile mambo kabiabia amesema ako na preach. Unajua mchungaji moja alituambia ukiona mtu analala kwa kanisa acha kumuamusha kwa sababu labda hiyo ndio mahali anapatanga peace peke yake. Nyumbani hakuna peace. Tuka biabia alikuja nikaona anakaa chini anatoka. Anakaa anatoka. So wakati amerudi nikamwambia bishop amesema huko na preach ya kaga synod ya hadi 1000 utalipa. So si amekubali atalipa. So uende ulete hiyo pesa mchungu wa kanisa isaidie kanisa. Mimi naitwa Pato mjumbe wa Chuke Gambangombe constituency. Ile kitu nataka kusema leo I want to talk to two people. Nataka kuongea kwa yule bishop tumetawaza leo na mtu mwingine mmoja. Bishop kulikuwa na kiongozi mmoja king. Na huyu king alikuwa anatembea na watu wawili kama advisors. Mmoja alikuwa mhubiri, mwingine alikuwa personal assistant. Huyu alikuwa mhubiri. Siku moja wakaenda safari na wakaweka hema kama ile umeweka wakalala. Wakati waliamuka usiku akaita mchungaji akamuuliza mchungaji tukilala siku anaona hizi nyota kwa nini naona nyota mchungaji akamwambia kiongozi hii inamaanisha Mungu amefungua mbinguni na maneno yako ni mzuri mbingu zimefunguka akalala kidogo akaamka tena akaona nyota tena akaita personal assistant akamuuliza kwa nini naona hizi nyota na tukilala siku ziona personal assistant akamwambia hakuna mbingu zimefunguka mkubwa yangu wakati tulilala ema iliibiwa tuko nje. So hakuna mbingu zimefungu. So kuna rafiki yetu anaitwa Raila alienda akatafuta mulathe akakuwa ndio mti yake mchungaji yake fake. Akatafuta Olengo akakuwa ni PA. Anauliza mulathe unaona nitakuwa rais. Mulathe anamwambia mbingu zimefunguka. Jana wakati ameuliza Olengo, Olengo akamwambia kuna shinda tumendanganywa. Ndio maana unasikia hii kelele yote. But what we want to tell the former prime minister. Aliingia kwa serikali na vitisho na kutisha la Uhuru Kenyatta. Alitisha Moi akamweka kwa serikali. Hakumheshimu na alikuwa mzee akamfukuza. Akatisha Kibaki akamweka kwa serikali. Akatisha Uhuru akamweka kwa serikali. Sasa ameanza kutisha Uhuru tena. We want to tell him that. Ukikuta ndugu wawili wanapigana usiingilie my friend, utajikuta nje. Sisi kama watu wa Jubilee tukiongozwa na naibu ya rais, we want to tell Raila Odinga to respect the president. Kama alikuwa ameenda pale ndio apatue viti ya bule, siwezi kukaribisha kwangu nyumbani, uwekewe chakula, alafu uanze kuomba uende ukakulie bedroom. Ati niingia huku kuna choko kwa bedroom. Hii serikali tulileta ya tusaidie kidogo kwa sababu ni mzee. Because we realize Moi amekufa. Kenyatta alikufa. Ni mwanasiasa mgani mzee tunaweza weka asikufe apeange watu history ya Kenya. Tukamweka karibu. Sasa asikuwe na confusion. Wao mengi kwa nataka kumalizia hapo. Mheshimiwa naibu ya rais. Sisi watu wa Meru tutapea mheshimiwa naibu ya rais kiti 2022. Lakini ile kitu tunamuomba kiangalia serikali ya Kibaki ilikuwa imesimama imara. Serikali ya Kibaki naibu ya rais ilisimamishwa na Meru. Tulikuwa na wazee Mudhaula, akina Lingera, watu wa maono. Ukichukua hiyo gozi rudi huku Meru tena, Dharaka Nithi tafuta wazee wa maono akina Ntombula hapa, wakuje karibu wakupee mawaidha serikali yako pia isimame. Mungu akubariki. Pigia makofi, asanti, karibu mheshimiwa bishop, chancellor, Moses Kirema kutoka Central Imenti. Karibu mheshimiwa. Asanti. Kristo Bwana Yesu asifiwe. Leo ni Jumapili nifanyieni hivi kama mikono inainuka. Bwana Yesu asifiwe. Asanti sana mheshimiwa Raim kwa